Sasa mwanangu wa dawa, ninakufundisha. Najua wengi sana huwa mnajiuliza, unawezaje kumuinamisha mwanamke au mwanaume? Unawezaje kumfanya yule mwanamke au mwanaume akufikirie? Sasa na wengi mnaenda kwa waganga, wenda mnaliwa hela, lakini mbona njia ni rahisi sana. Na hii ni njia ambayo utafanya wewe mwenyewe hapo hapo ukiwepo nyumbani. Mbona ni simple sana ndugu yangu kumuinamisha mtu? Mbona ni simple sana ndugu yangu kumuinamisha bosi wako? Yaani ni simple sana kuinamisha kitu chochote, lakini watu wengi hawajui. Sasa hii ni njia ambayo ninahitaji unisikilize kwa makini sana. Njia ya kwanza, kote nadhani tunajua mnyama aina ya kondoo. Mnyama aina ya kondoo ni mnyama ambaye cha kwanza ngozi yake ina siri, cha kwanza kichwa chake kina siri, lakini pia hata meno ya kondoo yana siri. Hata miguu ya kondoo pia ina siri. Lakini pia hata ule mkia wa kondoo una siri. Na mkia wa kondoo, kwa wale watu wenye vitu vinatembea, mfumo wa misuli haukai vizuri, unasikia kuna mijiti au kuna kitu kinachoma katika mwili, mkia wa kondoo, huyu kondoo unapokuwa umeupasha ukaweka na asali kidogo, unajua kwamba inaweza ikatoa hata tego la kichawi. Yaani huu mkia wa kondoo ambao wewe unauona simple, wenda hata unaununua, unauchemsha mafuta yake, tena hata wengine Masai wanaula mbichi. Yaani huu unaweza ukatoa hata tego la kichawi. Yaani huu mkia wa kondoo. Namna ya kufanya kutoa tego la kichawi kwa kondoo ni simple sana. Unaweza ukatafuta sahani yako ambayo ni nzuri tu, ukatia maji, ukausafisha ule mkia wa kondoo, na ule mkia wa kondoo ukawa tayari wewe umeshausafisha vizuri, ukaufanyia maandalizi ya kuuchuna. Fanya kuuchuna tu taratibu, alafu chukua sufuria. Kwa wale vijijini watu huwa wanatumia vyungu. Lakini kwa wewe hapa mjini naamini sufuria inatosha. Uweke ule mkia wa kondoo, alafu washa moto. Lakini ili dawa yako ifanye kazi vizuri, jitahidi sana kwenda na asili ya mkaa au kuni. Hiyo dawa itakuwa na nguvu, lakini dawa huwa mara nyingi haifunikwi ndugu zangu. Wengi mnakosea na mnaua dawa kwa sababu dawa huwa haifunikwi. Lakini wewe unakuta unatengeneza dawa alafu unaifunika. Hii inakuwa ni mbaya. Sasa ule mkia wa kondoo unaweza ukaupasha. Ukiupasha moto ule mkia wa kondoo, huwa unajitahidi mafuta yake kujiachia. Unajiachia vizuri, alafu unapata mafuta halisi. Yale mafuta unaweza ukatumia. Kwa mtu ambaye anajijua ana uzito wa kawaida, unaweza ukatumia nusu kijiko kikubwa cha chakula pamoja na asali kidogo, ukabageni kidogo na yale mafuta kidogo, ukaweka nusu kwa nusu, ukanywa asubuhi na jioni. Lakini kwa wale ambao wana mili mikubwa, uzito mkubwa, utatumia kijiko kizima cha asali na kijiko kizima cha yale mafuta. Unakunywa tu, unachanganya, unakunywa. Ni dawa nzuri sana. Inasaidia kusafisha hata mfumo wa mishipa ya moyo. Sasa kwa wale huyo kondoo, wewe unayetaka kumuinamisha mwanaume au mwanamke wako, lakini huyo mwanaume wewe hakuzingatii masuala ya fedha, akupi hela, anakuchenga. Yaani usipate tabu wewe kwenda kununua mkondoo mzima. Nenda hata machinjioni. Pale machinjioni kachukue kile kichwa cha kondoo. Sijui unanielewa mjukuu wangu? Hizi ni tiba ambazo ninakuambia. Na unapofanya mjukuu wangu, mimi niko hapa King Genius, mfalme wa dawa. Hii lazima unikumbuke. Yaani unapofanya, matokeo yake huwa ni haraka. Yaani haichukuaji muda hiyo. Ni haraka sana matokeo. Sasa unapochukua kile kichwa cha kondoo, tafuta picha ya mpenzi wako, au tafuta kaoshi au chupi ya mpenzi wako, au kama si chupi, wenda ulifanya naye mapenzi, tafuta ile ngachifu au kitambaa unachofuta ule uchafu ambao ulitoka kwake au kwako katika ule mchanganyiko. Funua kile kichwa cha kondoo, weka kile kitambaa au weka ile picha, alafu chukua kile kichwa,
katafute na dawa moja au mti moja unaitwa mkamatanguo au mnatanata. Mkamatanguo au mnatanata, yani haya ni majani ambayo unayaona mara nyingi wanakula sungula. Mara nyingi yakikauka ukipita huwa yanakunasa. Hii ni dawa pia. Ukishafanya vile, kile kichwa umekiweka, chukua na chumvi ya mawe pamoja na ule unga wa mnatanguo, vichanganye kwa pamoja. Chukua na maua rozi. Wengine wanaweza akasema maua rozi yapi? Maua rozi makavu yanakuwa mazuri zaidi, kwa sababu nayo utaposaga utapata unga. Vyote utavichanganya, chumvi ya mawe pamoja na mnatanguo, lakini na yale maua rozi. Alafu katafute sufuria au chungu tu chochote. Hakikisha kile chungu kimepata moto vizuri kabisa. Chukua ule unga wa mnatanguo na chumvi ya mawe ya kutosha. Weka ile chumvi, alafu kiweke kile kichwa chenye picha ya muhusika mpenzi wako, au ile nguo au ile kaoshi. Wenda hata hivyo vyote unaweza ukaandika jina lake kwenye karatasi ambayo ni plain nyeupe kama hii. Labda hata jina la mamake ulijui, utapoandika jina la muhusika, wewe mbele weka Hawa. Unapokuja kuweka Hawa, desturi ni ile ile, ikunje karatasi yako vizuri, alafu funua kile kichwa cha yule kondoo, mdomo wake, ingiza ile karatasi. Alafu sasa unapokuwa umeweka ule mchanganyiko, kumbuka una chumvi ya mawe, utaanza kupiga kelele ta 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 ta. Yani utaanza kusikia unaungua huku ukipiga kelele taratibu. Pale tia manuizi yako. Tia manuizi yako mazuri. Yani kuanzia leo, kama hii chumvi inavyopiga, kama huyu kondoo alivyoinamisha kichwa au anavyotembea kwa kuinamisha kichwa, ninafunga akili yako, ninafunga mawazo yako, ninainamisha hadi akili yako unifikirie mimi. Kokote unapoenda, unapokula, unapokunywa, unifikirie mimi. Chochote unachofanya uniwaze mimi, unifikirie mimi. Mjukuu wangu, mwanangu wa dawa. Hiyo ni dawa unakuwa umemtengeneza mtu, kwa sababu kwenye spirit au nguvu ya halisi katika hivi vitu mchanganyiko huwa vinaondoka uhalisia moja kwa moja kwa mtu. Ukishamaliza kile kichwa tayari umeshasema, na tayari ile chumvi ya mawe na ule usembe wote umeungua, kutakuwa basi kuko shwari, kuko kimya. Nenda sehemu yenye kichuguu. Wenda unaweza ukakosa kichuguu, nenda sehemu yenye pori, au nenda sehemu yenye jalala. Fukua kidogo, kidumbukize kile kichwa kikiwa na ile picha, alafu ondoka nyumbani kwako. Usiangalie nyuma. Alafu kaa ndani ya siku 2, mjukuu wangu. Ndani ya siku 2, mjukuu wangu, huyo mtu atakuwa chini yako, na utakalomwambia lolote atatii, na utashangaa tu yeye mwenyewe automatically anakusumbua mara kwa mara. Kwa sababu hizi dawa ambazo tunazifanya za kulipua, cha kwanza, mchanganyiko huu unakuwa na nguvu ambayo tayari automatically hivi vitu unavyovichanganya tayari vinakuwa vinafanya kazi kwa muhusika. Inategemea kutokana na yale manuizi, kwa sababu yule mnyama kondoo hutumika kuinamisha, lakini pia hutumika kufarakanisha, lakini pia hutumika kupeperusha. Kwa hiyo unapokuwa umeinamisha kichwa, tayari yule mtu kile kimvuli chake au ule uhalisia wake katika nyota ya 7, katika uimili wake, unakuwa tayari wewe umeshamshika, kwamba kwako mawazo yake, akili yake tayari anakufikiria wewe, kwa sababu tayari ulipokuwa umechanganya zile dawa na kile kichwa tayari kiko, na kile kichwa tayari kina picha yake, au kina uchafu wake, au kina nguo yake ambalo ni jasho lake. Tayari yule mtu katika kispirit au katika nguvu zisizoonekana, yule mtu tayari unakuwa uhalisia wake pale umemshika. Yule mtu inakuwa tayari pale uhalisia wake, akili yake, mawazo yake tayari anakufikiria. Na wenda ujui, mwanangu wa dawa, hizi dawa mimi ni mganga, nishazifanya sana,
nishawafanyia watu sana, na matokeo nimepata sana, na tayari nina faida sana, na mpaka unaponiona mimi tayari kuna watu wananisikiliza na wananiamini sana. Hii ni elimu ambayo ninakupa wewe ambaye huwezi kwenda kwa mganga. Unasumbuliwa na mapenzi, unasumbuliwa na mpenzi ambaye yeye unampa kila kitu, lakini atulii, ni mapepe, anadanga, yani yeye aeleweki katika mifumo. Kila ukimwambia aeleweki, wenda hata anapata mshahara au anapata kipato, lakini kukuhudumia wewe inakuwa mtihani, ila kazi yake kukutumia. Sasa hii tunayoifanya ni dawa ambayo tayari yule mtu unafanya katika nyota saba, tayari unakuwa umempandishia juu kwa yale manuizi ya kichwa cha kondoo. Tayari yule mtu anakuwa wewe uhalisia wa nguvu zisizoonekana katika ulimwengu wa kiroho. Yule mtu tayari anakuwa yuko chini yako, na mbali na hayo wewe unaweza ukafanya leo hii na wala haina bei. Ndugu yangu, kichwa cha kondoo akizidi 3,000 4,000 ambacho unaweza ukauziwa na wale ndugu zetu, mama zetu, au wale wa machinjio wanaokuwa wanadamka, wanajua. Unaweza ukamtuma tu kichwa cha kondoo, ukatafuta picha, na hiyo picha ukafanya kama majaribio. Na hivi vitu ni simple sana rafiki yangu, ambavyo wewe utavifanya. Mimi kunipa asante inanitosha, kwa sababu mimi nataka uniletee changamoto nzito nzito, ambazo changamoto hizi wewe huwezi kuzitatua, ambako mimi sasa nitatumia mizimu na majini na nguvu na kipawa nilichojaliwa kukusaidia wewe. Lakini haya matatizo madogo madogo unaweza ukafanya mwenyewe, sio mpaka uende kwa mganga. Kwa mganga utaenda kuliwa fedha, lakini unaweza usifanikiwe, kwa sababu si kila mganga anapaswa kukuhudumia, na si kila mganga anaweza kukuhudumia. Na ndio maana wengine hata mkienda kwa waganga unaenda na tatizo, lakini unarudi kuongeza tatizo. Hii ni kwa sababu hata mganga ulienda naye tayari upande wa nyota unakuwa tofauti. Lakini kitu unapokifanya mwenyewe, nyota yako inasimamia katika uhalisia wako. Leo ninakufundisha nikiwa kama mfalme wa dawa, nitazidi kukufundisha, na usisahau kusubscribe, kufuatilia chaneli yangu, ambayo wewe utapata faida nyingi, utapata matokeo mengi, utapata njia nyingi, utapata elimu nyingi. Na elimu hii ni bure, kwa sababu tayari bando ni lako, simu ni yako. Hapo unashindwa kufanya nini? Lakini pia usisahau, mtu yoyote ambaye anakuwa anasumbuliwa na mpenzi au mapenzi, jitahidi sana unapokuwa umepata kipepeo. Nitakuja kuwafundisha jinsi ya kumtengeneza kipepeo hawe mvuto katika mpenzi wako, au mpenzi wako aliyeondoka aweze kurudi kwa haraka, kwa sababu hawa ni wanyama. Hii ni mimea, lakini ina siri kubwa, na ndio maana siri hizi zimefichwa. Hata wanyama wengine wengi hawaongei, kwa sababu hii siri iliwekwa na imefichwa, kwa maana muelewa ataelewa. Na mimi kwa sababu tayari nimejaliwa kuzijua siri hizi, sioni shaka, sioni choyo kukupa wewe elimu, mwanangu wa dawa, ili uweze kufanikiwa, kwa sababu si kila mtu anaweza akakufata mganga ulipo. Si kila mtu ana hela ya kukuletea mganga. Si kila mtu ana hela ya usafiri wa kuja mahali ulipo. Si kila mtu anapenda kwenda kwa mganga. Si kila mtu anaweza kukufikia, kwa sababu huwezi kunifikia na unahitaji usaidizi. Njia hii rahisi tena nyepesi ambayo ninayokupa wewe, na bahati nzuri katika hizi klipu na kuonyeshea na vitu ambavyo wewe ukifanya unafanikiwa, mwanangu wa dawa. Nia yangu ninapenda ufanikiwe, na unapofanikiwa mimi kwangu ni faraja na sifa. Tayari ninapenda wewe huwe kiongozi na si mkia, ni kichwa. Asante sana mwanangu wa dawa, mimi nataka ufanikiwe. I'm King Genius. Nikisema nimesema. Naomba upokee dawa hii ikusaidie maishani mwako.